Kufanya karata ama kufanya mchezo ama ile mambo ilifanyika 2007. Tumekubaliana tutapiga kura, kila mwananchi arudi kwake kwa amani. Hatutaki tena ugomvi kama ile iliyotokea 2007. Tumesema kama viongozi, kila Mkenya ako na haki ya kumpigia kura anayempenda, awe mrefu, awe mfupi, awe mweupe, awe mweusi, ako na haki ya kumpigia kura yeyote, na hiyo kura iwe ni kura ya amani mwaka huu. Wangapi wanakubaliana na mimi tuwe na kura ya amani jameni mwaka huu? Tuko pamoja? Tunaelewana? Na sisi tunasema